بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Je, umekuwa ukisumbuliwa na madeni katika maisha yako, madeni ambayo kwamba umechukua ima kwa ajili ya kuendesha biashara yako, ama kwa ajili ya kumsomesha mtoto wako mathalan, ama ni kwa ajili kujenga nyumba au kununua nyumba, au ni madeni yote ambayo kama umechukua kwa nia yoyote na umeshindwa kuyalipa madeni kama hayo na umehisi dhiki katika maisha yako, basi hii video insha Allah Taala tutakuelezea namna ya kulipa deni lako kupitia kwa siri za Qur'ani Qur'an al-Karim. Bila shaka siri hii ni siri kubwa, ni siri adhim ambayo kwamba tutaielezea insha Allah Taala, na kwa uwezo wake Mola Tabaraka wa Taala Allah atakusahilishia na utakuwa ni mwenye kuyalipa madeni yako bila ya taklifu yoyote na bila ya kusumbuka. Ni siri ambayo kwamba kama asrari za Qur'ani, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuwekea ndani mwa Qur'ani kuna siri nyingi, na ni wajibu wetu sisi kuzitumia siri kama hizi ili Mola Tabaraka wa Taala atutengenezee maisha yetu, atusailishie katika hali zetu, na vile vile atujalie ni wenye kuyafikia malengo yetu ambayo kwamba tumeyakusudia. Siri kama hii ya kupitia kwa Qur'ani kuweza kulipa madeni yako yote, kwani utakapofanya yale ambayo kwamba nitakuelezea katika video kama hii insha Allah Taala, Mola atakuwa ni mwenye kukutolea njia na utaweza kulipa madeni yako yote kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Utaratibu ambao kwamba unatakiwa kufanya ili uyafikie malengo yako kama hayo ni utawadhi, wudhuu kamil, na kisha wakati wa kabla ya witri, yani baada salati al-isha, na kabla huja swali salati al-witri kisha ulale, basi huo ndio wakati ambao kwamba unatakiwa uswali salatu al-haja raka mbili kwa nia ya qadaa ad-dain, ya kulipa deni. Na katika raka hizo mbili, katika raka ya kwanza na vile vile katika raka ya pili, baada al-fatiha, yani baada surat al-fatiha, utasoma aya mbili ambazo ni aya ya 26 na 27 katika surat Ali Imran, ambazo Mola Tabaraka wa Taala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fin nahari wa tuliju an-nahara fil layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tashaa'u bighayri hisab. Aya hizi mbili kwa kila raka utasoma mara tano. Hizi aya mbili utasoma mara tano kila raka. Baada ya hapo utarukuu na utaendelea na swala mpaka mwisho wa hiyo salatul haja. Baada taslim, yani baada ushapiga salam, ushamaliza kuswali raka mbili za haja, na huku bado ukiwa umeelekea katika upande wa kibla, utaisoma dua ifuatayo: Allahumma ya waliyu kulli ni'ma wa ya mujzil al-ata min kulli fadl awsi' lana ar-rizqa judan minka wa takarruma bihawlin minka wa quwwa wa ab'id 'anna wahma anfu
أنفسنا وخفف عنا ما ثقل على ظهورنا من هم العيش وكدر الحياة وأنزل على أنفسنا من رياض الرحمة وروضة الحضور وبرد العيش المخصوص به الأكرمون من عبادك المؤمنين والخلود مع المصطفين الأخيار وهم الذين جردوا من أوهامهم وهم العادات كاف ها يا عين صاد حميم عين سين قاف اللهم أوسعنا منك رزقا لا يتبعه كدر مكدر ولا خوف مرهق وأوصله ببرد العيش وحياة الأبد مع الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أعوذ بحلك من جهلي وأعوذ بغناك من فقري وأعوذ بعزك من ذلي وتيسوما دوهيني إن شاء الله تعالى مرة واحدة مرة مولا بإذن الله تبارك وتعالى مولا أتكوى نمويني كذية ديني لكو كائنا ما كان ديني لولوتي أمبالو قوام لتكوى سايزكياني إيويني ديني كوبا أما ديني دوغو deni lolote Mola tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukidhia deni kama hilo na siri kama hii unaiweza insha Allah taala ukaifanya mara moja au mara tatu au mara tano au mara saba kwa ule uwezo wako ziwe muhimu ni ziwe ni siku zile ziwe, za witri witri yani moja tatu tano saba basi insha Allah Taala haitopita masiku kama hayo bila shaka Mola atakuwa ni mwenye kukutolea njia na kuweza kukidhia haja zako zote na kuweza kukulipia deni lako bi idhnillah tabaraka wa taala kwa hivyo video inayofuata insha Allah Taala telezea pia siri nyingine ya namna ya kuweza kukidhi adduyun yani madini yako مولا تبارك وتعالى أتوافقيه نعتو جعليه من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين